Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi. Nilipofika shuleni pale wakati nimeajiliwa kijijini, kwa kweli nilikuta kwanza watoto ni waoga sana kwenye kujifunza, walikuwa wakiogopa sana walimu. Na maana ile shule nilipofanya research yangu wakati naingia kijijini, kwenye walimu wa kanda ile wengi huwa ni wakali wakali. Sasa inaonekana walimu walipita sana pale wakawa wakali. Kwa wanafunzi wakawa ni waoga nikiwasogelea, wanakuwa kama wananiogopa. Hata nikimwambia mtoto kwa upendo, njoo. Njoo mwanangu, na inaita kama kumbembeleza. Njoo mwanangu. Basi mtoto anajua kuniacha mkono na kuondoka. Nikimuita ile friend ile akaa hapa basi. Ni hebu kaa kidogo nishikilie. Njoo kaa pembeni yangu. Ana amani. Kwao nikajua kwamba kuna tatizo hapa. Hapa kuna tatizo, maana watoto waishamezeshwa uoga, aidha bakora sana, vitisho vingi. Kwao nilikuta tendency ya utoro ni kubwa sana kiukweli. Niseme uongo. Ila nilianza kubadilisha, nikasema niwavutaje watoto. Kwanza natakiwa niwatembelee kila chumba. Mimi nilikuwa naweza kuingia vyumba kwa siku labda vyote nikamaliza. Kuzunguka tu kutoa story mbalimbali, kuwapa maneno tofauti, kuwapa maneno ya vichekesho, kuwapa ushauri na kuona walimu ni wa kawaida. Yaani mwalimu ni rafiki yako. Nikaanza kujitolea mimi mwenyewe, nikasema kwa sababu walimu wengine wanaogopa, nikamwambia mimi ukiniona popote pale, nione mwalimu yani kama kaka yako, baba yako, kuwa na mimi Bennett, uniambie jambo lolote ambalo unahisi linakutatiza. Kwa wanafunzi bado kana mashaka, lakini mimi nikawa nawachukua baadhi ya wanafunzi darasani na kwa kama naosha sample. Hivi mwanafunzi gani anaweza kaja mbele hapa kacheza na mimi kidogo? Mimi sasa mmoja anajaribu, kwa kijaribu mwingine anasikilizia. Mbona anacheza na mwalimu? Kwa tayari wanaanza kusema, "Ah, kumbe apigi bwana. Apigi bwana." Kwa shule nzima mdomo mwingine tuko assemble, tumekusanyika pale na wakusanya. Naambia nataka nicheze na mwanafunzi mmoja leo. Basi watu wanaogopa wanasikiliza, nikimshika mmoja anacheza naye pale, wanafurahi, wanaanza kucheka. Tayari nikaanza kuchukua akili zao. Kwa popote nilipoona wakiniita mwalimu, mwalimu. Basi wale wanafunzi wangu ambao nimeanza nao kwenye darasa, mfano nilianza na wanafunzi wa darasa la pili. Nikaanza hao kuwafundisha mchezo wa kufundisha, kucheza games mbalimbali, challenge, mara ukabinuka, mara kafanya twende uwanjani leo, mara mimi nijifanye ndo mimi ndo nacheza, niimbieni nyimbo. Kwa ile kucheza, kutikisika, kuruka majoka majoka, watu wakasema huyu ndo mwalimu mwenyewe. Nikaanza kuchukua na redio yangu, naweka MP3 zile, nacheza nyimbo za kina Rikiba, nyimbo za kina Diamond, nyimbo mbalimbali za kienyeji zile za kwao kijijini pale. Ah, wakasema hapa tayari huyu jamaa ndo kila kitu. Basi kila siku watoto wakawa wananiambia, "Na mwalimu, kuna mwalimu amekuja huyo. Kuna mwalimu amekuja huyo. Ana vituko." Sauti. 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 Twende. Twende. Anachekesha darasani, wasio wakawa tayari wanaanza kuja pale, wanakusanyika, idadi ikaanza kuongezeka siku hadi siku, siku hadi siku, mpaka ratio ya utoro ikaanza kupungua. Wanafunzi walikuwa kama 1700 kati naingia, kama na 400 hivi. Lakini walikuwa wanahudhuria wanafunzi takriban 700. Baada kusogeza sogeza gap hilo, wakaanza kukadiria 1000, 1100, 1200, tukawa tunapata kidogo, ratio inaanza kuongezeka, ikabaki kama kwenye 200. Ikawa ni ratio ya kawaida. Basi tunaendelea nao, tunaenda nao mpaka wanafunzi karibia kubakia ni sana sana watoto wanakuwa mwisho wa siku 50. Hiyo ni ratio tu ya kawaida kwa siku, kwa sababu wengi ni wafugaji ambao wako kwa changamoto mbalimbali, na utoro huo unakuwa ni utoro rejareja, sio ule utoro wa jumla. Kwa kitu ambacho nimepunguza ni kikubwa sana. Watoto wameanza kupenda shule, wanakuja shule kila siku, wanafurahi. Hata sasa hivi wameanza kubadilika kwa kweli. Nimefurahi sana wazazi, kwenye vikao mbalimbali tunakaa, watoto wanavaa sare, watoto wanakuwa wanakuja wasafi, wanashindana masweta yao mazuri. Tofauti wale nao posti ni wale mmoja mmoja. Wewe unaona mara nyingi ukiangalia posti zangu ni wanafunzi mmoja mmoja. Kwa sasa hivi ninachofanya huwa naenda shule jirani. Baada ya shuleni kwangu pale kufanya harakati karibia nyingi sana za kuleta nguo za wanafunzi. Wanafunzi kwenye shule yangu wamebadilika sana. Wanafunzi kwenye shule yangu wamebadilika, wamekuwa wanafunzi wazuri, wana sare, wana soksi. Kote hali ile shule imebadilisha. Sasa mpaka sasa hivi naenda kwenye shule jirani. Kuna kama sasa hivi naombea shule jirani pale. Watoto wana changamoto karibia watoto 89. Kwa ambao nimewafanyia juzi kadha ya kufunga, nimeenda kuchukua clip pale, nimetupia mtandaoni ili wasaidiwe. Kwa watoto 89 ni wengi. Mimi shuleni kwangu ukija hautowapata tena. Utapata watoto 3, 4, 5 ambao wenye changamoto za kaida tu, adha nguo zimeisha kidogo, viatu vimeisha. Kwa kwenye shule yangu mafanikio yapo makubwa. Utoro umepungua kwa kiasi kubwa. Watoto wengi wanajua kusoma, watoto wengi wanaongea Kiswahili, watoto wamekuwa wajanja. Wanaitwa watoto wa mjini pale kijijini, lakini wanaitwa watoto wa mjini kwa sababu wakiambia kuna mwalimu yuko hapa, ndio anayewachangamsha watoto, maana wanaonekana kama wako mjini. Yaani ni tofauti, yani kwamba ni mazingira tu. Kwa mimi nimebadilisha kisaikolojia kwa hali kubwa sana. Watoto waogopi walimu tena. Wanaweza kuzungumza, wanaweza kusimama, wanaweza kuhoji. Tayari mafanikio yangu yameshatimia. Kereke. Kereke. 50 na 50 na 50 na 100. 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
ya karama na parasata fawa ya za ebeche defege eje keleme ne peresete peweze. Kwa kijiji kimenipokea vizuri mpaka na zawadi nikapatiwa na mke kabisa, kwa sababu huyo mke naye nikamwambia msinichagulie mke, nipeni mke huyo nichague mwenyewe. Wamefurahi kwa sababu nimeshaunganisha undugu tayari. Kwa kweli hakuna jamii ambayo ina ukali, kwa jamii yote korofi sijaona. Mimi nafikiri matendo yako ndio yatakubeba wewe siku zote. Yeah. Ase wale watu bwana, mimi nafikiri sio wakorofi, kwa sababu ukorofi wao wale watu ni kweli wana asili ya asila, na asili ya asila yani uwezo wa kujiamini na kutobabaishwa. Hiyo mimi nawapongeza kwa sababu wana hiyo hali. Lakini sisi watu wa kwenda kule ambao wanatuambia watu wa kabila kwa jina lingine watu wa kuja, wanapenda sana tuwe wacheshi. Kwa sababu gani? Wao ni watu wa hizo chuki na hasira. Sasa wapendi kuona mtu ambaye wawe kama yani mtu ambaye anafanana na wao katika kabila lao, kutoka kusikojulikana ambaye sio mkabila wa eneo lile aanze kufanya kama wao. Wao wanachukizwa sana na hivyo vitendo. Mfano mimi mwalimu ningepa ni chape chape niwe kama wao akali wakali. Kwa kweli wanaona nimeingilia mipaka ya sehemu yao. Basi wao wanapenda mtu anayefurahi sana. Kwa mimi walinikuta ni mtu wa furaha furaha tu. Vichekesho nikakuta pale vijijini, kijijini pale huwa hao waiti mjini wanaita center. Yaani sehemu ikichangamka wanaita center. Kwa mimi nikifika vijijini center pale na wakuta wamekaa wengi, jamani habari zenu? Eh, nikianza kuwasalimia kiruga pale, eh, ya koroboke. Ehe, pale mura, pale. Yaani nawasalimia kiruga kecha kwao pale. Ah, wanaona raha. Wanaona najichanganya, wanaona nani ya kujua lugha ya kwao, na wanaona sio sijaleta Kiswahili changu cha mjini. Kwa hiyo wanasema huyu mwalimu ajui lugha ya kwetu, ila anatamani anaingiza maneno hata wajili, lakini ndio humo anaungaunga. Wakaanza kunipenda, wakawa wananisifia yenyewe. Mwalimu akipita, huyu mwalimu kila akipita ni salamu. Ah, mwalimu ya busara huyu. Au kina busara sana. Kwa hiyo maneno yao yakawa ni hayo kila siku. Basi mimi nikawa naishi nao vizuri, tunaongea. Wao wanapenda sana mtu achekeshe sote na kukasirika. Wao kukasirika ndio jadi yao. Kwa hiyo mkulia akivanisha hasira, wewe shuka tu. Ongea kitaratibu, basi utakuta anakuelewa, anakuwa mpole, anakuambia bwana yani hivi na hivi, bwana sisi bwana tuko hivi, lakini jitahidi utueleshe vizuri tunaelewa. Wale watu ni waelewa kabisa na wanabadilika kadri mazingira yanavyokwenda. Kwa hiyo kuoa kwangu kijijini ni shinikizo pia langu mwenyewe, nilitamani wao ndo walinitamanisha zaidi, kwa sababu ananiambia hebu mwalimu, tunakupenda sana, unafundisha watoto wetu vizuri. Watoto wetu wanarudi wanatuambia stori zako kila siku ya Mungu. Shule nzima ni wewe. Kwa nini? Kunaona una kitu. Hebu basi tuunganishe undugu. Akasema sawa. Basi mimi ukali wao wala si chochote kwangu, kwa sababu nishawasoma kisaikolojia, wanaishi vipi, wakoje mambo yao. Kwa mimi hata mambo yangu nayofanya nafanya katika utaratibu na nidhamu, kwa sababu nikielewa kwamba hii jamii sio ya kuichafua, hawapendi masiara, na nilifuata shuruti zote. Hata walipooa yule binti nilioa ng'ombe sita, na nikatoa mahali ile ya wazee wale nini, nikamaliza kila kitu nikatoa. Aisee, heshima nilopatiwa sikuamini. Wale watu wanaheshimu sana mahali, hawapendi kuchezea mabinti wao, hawapendi uchezee wake za watu. Hapo ndipo utapoiona dunia chungu. Utapigwa mapanga, utatafutwa kila engo, utapigwa mishale kwa kuviziwa. Na wenyewe wanafahamu vizuri, yani ningeongea wanajua. Ila wanapenda mtu mwenye nidhamu, anayetii amri, anayekuja pale kwa heshima kijijini, anafuata vigezo vya wanakijiji. Hapo watakupenda maisha yote. Kwa hiyo doubt za watu kusema mimi ni mwa Kuliani, sana sana wa Kuliani kuna changamoto moja. Wanawake wa Kuliani ni wazuri na ni wavumilivu. Changamoto iko kwa wale wenzangu na mimi wale wazee. Bura, acha utani bwana, nitakugonga. Ah, bwana ndo wako wengi sana. Hao wenzangu na mimi fumo na mimi wale ndio wenye shida. Wale bwana ndio wenye shida, kwa sababu wale ndio wanaosikia mtu akikulia akipigwa ndo wanapendwa. Wale jamaa wana wivu. Na wivu wao mkubwa kwenye mapenzi. Yaani wakishatoa zile mali wanakuwa na hasira. Unajua ng'ombe zina bei. Sasa mwanamke akiita upuzi ndo anakula kipondo. Kwa sababu gani? Kwao kule kuna heshima moja. Ukishaozeshwa na ukatoa mali na vigezo vyote, mwanamke umekabidhiwa ni kama vile ni mtoto, yani uliyeenda kumchukua kwenye vituo vya watoto yatima, sasa unamlea. Yani wala ukikabidhi mtoto wao ukamtolea kwa mali, unakuona kama vile sasa wewe umekuseme lugha sio nzuri sana naitumia, lakini kama kukuuzia, yani kwamba wamekukabidhi. Kwa ile kukabidhiwa kwao nilivyofanya tafiti, ndio ile wanapiga sana, kwa sababu wanaamini wakikabidhiwa wamekabidhiwa. Ndio maana nafika stage tunasikia vifo vingi sana vya Wakulia, wanaua sana wanawake, wanapiga si wanawake mapanga, kwa sababu kuna asili ya ile kukabidhiwa moja kwa moja. Na maana mwanamke yani unakuwa kama ni wako, kwa sababu mali yako ya watoto na yeye mwenyewe ndio changamoto inayopokuwa hapo. Kwa mimi ni Muislamu na nimeoa kwa vigezo, ila mimi siko na desturi hiyo na yule mwanamke nitaishi naye, kwa sababu wana asili ya uvumilivu ameniambia, na ninaamini yule mwanamke nilifuata vigezo, na alikuwa mwalimu pale pale anafundisha pale pale, alikuwa ni awali anafundisha pale, baadaye kidogo kuna semina zilikuja, ndo akabidi aache kidogo, kwa sababu kutokana na maslahi ya kijijini sio mazuri. Nikamchukua yule mdada nikamuelewa vizuri, nikamueleza akanikubalia, basi tukafanya ndoa na ndoa ikapita salama. Kwa watu wanipa pongezi, ila nikiwataja Wakulia wanashtuka, lakini hawakulia hawako hivyo.
wanaelewa na sio kila siku ni matukio, ni kuna jamii na jamii, ukoo na ukoo, na kila sehemu mtu alivyolelewa na maadili. Wengine familia zao zimetembea pwani, zimetembea mikoa mbalimbali, wamekuwa waelewa, wamebadilika kutokana na mazingira. Unajua kutokana ule ushawishi jamii iliponisha, sababu wazazi nilikuwa nakutana nao kila mara njiani. Wewe mwalimu ni mcheshi sana wewe. Umeoa? Naambia sijaoa. Nikabidhi mwanangu, nataka kumwoa mwanangu, naambia la. Mama haina shida. Kwa sababu mimi mwenyewe pia kuchaguliwa siwezagi. Alafu ile kuonaweza mtu akakwambia kwa maoni aibu mtu mzima kwamba bwana ukaenda kumuona mwanae sasa da kumwambia sikumtaki mwanao aibu. Mimi nikawa nawapa lugha ya Kiswahili kwamba da mama haina shida, tumani muda ukifika mimi nitakutafuta tu, kwa sababu mimi mwenyewe pia najitahidi kuangalia angalia, nikiona sielewi nitakuja kwako tu, binti yako mimi nitakuja. Kwa hiyo nilitamani kuniozesha, lakini mimi nilitamani nione mwenyewe. Ili niangalie binti gani hapa kijijini mwenye heshima na nidhamu, mwenye kuishi maisha yoyote, kulima, kufuga, pamoja na kumtii mume, pamoja na kufanya biashara na kumaliza maisha, pamoja na kuwa kama mke ambaye anawajibu kwa mumewe. Nidhamu hali ya juu. Kwa sababu najua binadamu atakosa mapungufu, lakini naamini kuna jambo atakuwa nalo. Basi hapo ndipo mimi nilipokuwa nimetii vigezo vyote, nikafanikiwa kupata mwanamke katika maeneo huko kwa vijijini. Umeona? Kwa hiyo watoto mara nyingi ninapofundisha ni muda kuanzia saa asubuhi, saa 6 mimi natoka zangu. Saa 8 pia natoka zangu, kwa sababu muda mwingine nawasaidia madarasa juu. Kwa hiyo siku za Jumamosi, Jumapili napata muda wa kuwatembelea wadau mbalimbali vijijini, wakina mama wale ambao nimewazoeana nao, wanafunzi wangu ambao pia kula saba nawatembelea. Nikaa natembea kwenye miji, najifanya na najua sana Kiswahili, natembelea kwa asilimia nini. Natoka pale, wandimu wenzangu wengi hawapendi kutoka kwa sababu kila mtu alivyolelewa, ila mimi nimelelewa mtu, nimelelewa ulaiani, nimeishi na watu baki. Kwa hiyo nikaa natembelea ili kujua mazingira. Kwa hiyo kwenye kuzunguka zunguka kwa asilimia wana kijiji wale wakulia, jamani habari zenu. Sasa naona mabinti mule. Mmoja wapo yule mwalimu ndo nikafika hadi kwao nikapajua. Ndio nikaanza kumfuatilia kumbe anakaa huku. Basi mimi ndo nikaanza. Kwa hiyo Jumamosi, Jumapili waga nilikuwa natumia muda wa kutembea tembea au pale ninapopata muda Jumamosi moja, Jumapili moja naingia mtaani. Hapo ndo nilipompata yule binti, kwa sababu nilikuwa namfuatilia moja kwa moja nyumbani kwao pamoja na mazingira aliyokuwa anakaa, pamoja na rafiki zake, hadi tabia zake nilipitia sehemu nyingi sana kuzifahamu. Shuleni aliposoma sekondari, shule ya msingi aliyosoma pale pale, vijana wa mjini hawa, wenye wazee wa kazi. Nikamwambia jamani, vipi jamani, nyinyi vijana wenzangu, mimi nataka kufanya hivi, hamjapita njia? Akamwambia pale, yule binti anazinguaga, yule ana misimamo. Nikasema yes, hapa nishapata kula za kutosha hapa. Ndio mimi nikatupia kamba mzee kama kawaida. Kwa hiyo muda wa kufundisha ninao, na muda wa kufanya mambo mengine ninao, kwa sababu na maintain ya. Dada au yule mke wangu ambaye nimemwoa, ni kabla sijamwoa nilimwambia mimi nafanya kazi kwenye social media pia, lakini ni mwalimu, ni mtu ni maarufu sana, na wewe mpata bahati, wengi wanalilia nafasi, na ninapata changamoto nyingi sana kwenye DM zangu, wanawake wengi wakiwa kupendezewa na tabia zangu za kuwapenda watoto na jinsi ninavyoonea huruma kwao, wanatamani niwaoe. Wewe mpata bahati nimekuoa, lakini leo hii mimi nafanya kazi hii, sio kawa chanzo cha kwanza kuniangusha ni ukaniambia ukiingia huko niachishe, kwa sababu ni kweli na changamoto, message nyingi tuziona, na wengine na namba zangu ziko hewani sana, namba zangu za kwenye mitandao ya kijamii zinakaa kwa ajili ya misaada. Unaweza kama mtu akanipigia tu akanitumia message ya mapenzi, wewe ukaanza kusema huyu mke wako sina nini, kumbe watu wananiwinda. Kila mtu ana mwingine ana hisia kale anapoona, anatamani kuwa mimi mke wake, anatamani kunishawishi. Kwa hiyo jitahidi sana unielewe, mimi ni kama mwana sanaa lakini ni mwalimu, kwa sababu najulikana na watu wengi. Basi jitahidi kunivumilia, lakini nakueleza ukweli kwa kila jambo kwamba yananikuta haya na nikuta haya, vumilia. Ila hiki ndio sehemu ila hii pamoja na kazi iliyokuwa nayo, hii ni sehemu japo ya kazi yangu na ajira yangu. Watu wengi wanapata motisha kufanya kwa kujifunza kupitia video zangu, wananipatia kipato, wananipatia pesa, wananitumia. Kwa hiyo hiki ndio chakula chetu pia upande wa pili. Kwa hiyo unapotimvuruga hapa utakuwa umevuruga mimi malengo yangu, na ukinivuruga mimi maana yake nitajisikia vibaya. Kwa hiyo kikubwa nikamwambia kwamba ukitaka kuvurugana mimi, basi vuruga hiki ninachokifanya, hapo utakuwa umeharibu misingi yangu, naweza tukaachana. Umeona? Kwa hiyo hapo ndo alivyonielewa, akasamia ina shida yangu, nimekuelewa kwa sababu umenieleza ukweli. Basi hapo binti akaanielewa. Kwa hata shangai comment zote naziona mitandaoni, na mimi mwenyewe sio mtu wa kumpost yeye, kwa sababu najua atakuwa ni unafiki ukaenda kumtag. Ukimtag ni shida, unampelekea maneno yeye anaziona. Nikamwambia unaziona comment hizi, na muonyesha kabisa, unaona comment hizi, ukaandikaje ni muoe, ukasemaje ni mtafute, ukaja DM kasema wewe una mke, umeona? Kwa hiyo ndio hivyo ya moja. Ongea moja jamani.
ng'ombe nilipoenda kuambia bwana mahali kiasi gani kwanza alinifanyia ng'ombe 8. Baada ya ng'ombe 8 nikaombaomba akanifanyia ng'ombe 6. Mimi kwa sababu mfugaji, maana mimi ni mtu wa pwani huko Dar es Salaam, nimekuwa sana mtoto wa mjini. Kwa mambo ya mahali nilikuwa sijajua mambo ya kutafuta ng'ombe. Japo nilikuwa nishaanza kupata uzoefu ng'ombe nitapata wapi, lakini ilikuwa ni kazi kubwa sana kupata ng'ombe mmoja mmoja na kumweka. Kwa hiyo nikaongea, jamani, mimi naomba zing'ombe nisamilisheni kwa hela. Kuhusu mimi, imekuwa ni kubwa sana hilo swala la mitandaoni, wanawake kunifuata, kwa sababu ninachokifanya ni cha huruma sana. Kwa hiyo nimeona kwenye comment zangu mpaka mtu anasema, mwalimu, nataka unioe. Mwingine ananifuata, mwalimu, chukua namba yangu, naomba uongee na mimi. Umeoa mke? Naambia hapana. Kipindi kwa labda sijaoa nilikuwa na wewe. Naomba unioe mwalimu, tafadhali naomba unioe mimi. Kwa nini unataka nikuoe? Nauliza swali. Nakupenda kwa sababu kwanza utakuwa baba mzuri sana wa watoto wangu. Kingine unaonekana ni mwalimu, una huruma sana. Na utakuwa mwanaume bora sana. Kwa hiyo wengi wanahuiona mimi kwa sababu wanaamini kati ya wanaume ambao wanaonekana wenye mfumo mzuri wa uendeshaji kwa watoto na familia na mshauri mzuri ni mimi. Kwa hiyo wanawake wengi wanahuiwa sana kuona mimi kwa sababu ya upendo, kuwalea watoto na kupenda watoto na vile ambavyo nawaenda watoto huruma nini. Kwa hiyo kwenye DM yangu wanakuja sana wananitongoza. Wako wanawake wenye mitandaoni, wanawake wenye umaarufu mjini hapa. Wananifuata kabisa, lakini mimi huwa na ule utambuzi kifiki kwamba mambo ya mitandaoni ni mitandaoni tu. Leo amekupenda kwa sababu una trendi, unaonekana mitandaoni, hata anaamini ukiwa naye ataonekana au nini. Mimi nikafanya jambo moja kwa sababu nilikuwa na mchumba wangu muda mrefu na nilikuwa namtolea mahari kidogo kidogo. Nilikuwa siwaambii watu. Kwa hiyo nimefanya ile ndoa, nilifanya kama ghafla sana. Kwa sababu ningetangaza tangaza kuna vitu vingi, kuna vijicho, roho mbaya nini. Mtu anaweza akakaribia kwa namna moja nyingine. Ndio maana nikaifanya kwa mficho, nikaibua tu. Nikaibua mtandaoni kwamba nimeoa basi. Wale ambao walikuwa wananifuata wakaona da ni mwazima kama nyota. Nilioa ni mwanamke wa kijijini. Mimi sijaoa mwanamke wa mjini wa kutoka mitandaoni si nini hebi. Anajua jua sana kujipost sisi Snapchat hapana. Yule aliyemwoa hata hajui Snapchat. Yeye anajua nimemwoa ila nimuelezea kazi yangu ikoje. Anajua na anafuatilia na anaona. Ila yuko kwenye mambo hayo. Yeye ni mtu wa maadili wa Mungu. Anapenda pia watoto kama mimi ninavyopenda na ameniruhusu nifanye na anajua. Na mimi mwenyewe amenipendayo hayo kwamba pale kijijini anasikia sifa zangu anavyoona ninavyofanya anafurahia anacheka sana. Kwa hiyo sidhani kama atanikataza. Na ameona mafanikio hata hata sehemu za harusi yangu, kipato nilichotumika kingi ni kile ambacho nimekipata kwenye mitandao ya kijamii, kwa mfano kama zile clip na burusha napata hela nafundisha online. Uone nime mahali imenisave na nimefanya sherehe bila michango ya watu kwa sababu ya pesa hizo hizo. Ameona, naambia bwana mke wangu, unaona hii pesa leo imeingia, mtu kanirushia 50,000. Unaona 50,000 imetokea wapi? Naona message yake imesemaje? Amependezwa na kazi anayofanya. Je, nikiacha tutapata wapi hela kula? Basi pale na mimi waga namshirikisha kwa kila kitu. Namueleza leo nimeingiza 30,000, leo 40,000, huyu jamaa huyu ametokea Mwanza huko, amependa kazi, amenirushia 50,000. Unaonaje mke wangu? Basi anafurahi, hii hela nitaenda kununulia nguo. Kwa sasa, kwa kumalizia, mtandao unakunufaisha? Mtandao wa kijamii unanifaisha kwa namna moja. Kwanza mtandao umenifaisha kwa kujitangaza, na kwa kujitangaza kwangu ni moja kutangaza hizo kazi zangu za ufundishaji, pia kuingiza kipato. Kipato na kiingiza kwa namna moja, nikwambie hivi. Mfano pale napopost wanafunzi wenye changamoto, napata pesa za wale wale, lakini kuna watu kwenye pesa zile zile wanaambia, mwalimu, naomba nichangie 200,000 kwa mtoto, lakini natoa 400,000, 200,000 chukua. Unafanya jambo kubwa sana. Mwingine, mwalimu, nimetoa 20,000, chukua 5,000 kwenye 20,000 mpe mwanafunzi. Shukrani, sijaingiza kipato, nimeshaingiza tayari. Haya, mwingine, mwalimu, naomba unifundishe. Mwingine yuko Dubai, si uko wapi, Oman, naomba nifundishe watoto wangu Kiswahili, wako huko Dubai, wako Ulaya, hujui chochote, naomba nifundishe online. Kwa malipo kwa mwezi shilingi ngapi? Labda 300,000, 200,000, napata kipato tayari. Umeona? Kwa hiyo mitandao ya kijamii inanufaisha. Mfano kama hivyo, nakuta kuna video mbalimbali zinachukuliwa zinafanywa promo. Mwalimu, bwana, nataka tufanye video yako promo ya muziki au hivi na hivi, tunapenda ile Bachada Faga kiki pengele tuingize. Kuna mwingine kwa Colombia amefanya, amechukua Bachada Faga ameingiza kama swaga fulani pale. Nimeshaongea naye, ni msanii kutoka Colombia, anahitajika nipe malipo ya ile kazi aliyofanya. Tuko kwenye malipo sasa hivi, nataka tufanye mpango wa malipo. Kwa hiyo inanufaisha. Haya, mfano hivyo tuzo niliyopata, nilipata tuzo ile cheti cha walimu bora, pia na pesa 300,000. Watu wanakuja wananipa pesa, wengi tu, wengi sana, siwataji kwa majina, kama pongezi. Tayari kipato kimeingia. Kwa hiyo kama hivyo YouTube channel na nini, nataka nifungue pia niingize kipato kwa njia hiyo pia. Kwa mitandao ya kijamii imeninufaisha sana, kipato kimeongezeka kwa sababu watu wanapenda sana kazi, wanaonaga kama da najitoa sana bila kama ya maslahi.
kwao wananitumia kipato, wananitumia hela. Nimepata dawa mbalimbali kwenye kama mataasisi ya kielimu yale, mda mwingine nafanyaga challenge, mda mwingine na post matangazo yao ya kielimu, wananipa pesa. Kwao nimechukua kwa namna moja napata pesa, sio uongo. Unaangalia Boss TV.